Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Harisha Israeli, uliwavusha. Kawatoa utumwani. kumwangalia na mpaka akaenda. Wakati alienda ndio alikumbuka
kuombea huyu mtoto ombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. So na wewe wakati ambao unajisikia uko sawa, uko mind yako iko sawa, uko na opportunity, ni vizuri kupokea Bwana kama mwokozi wa maisha yako. Kama kuna mmoja hebu ainue mkono. Kama kuna mmoja angependa kupokea Yesu, inua mkono, usiogope mwanadamu. Amen. Hakuna, nasikia kuna mmoja. Kuna mmoja anataka, usiogope watu. Kuna mmoja. Kijana, usiogope wa vijana wengine wakisema nitaonekana nikisema nataka kuokoka. Wao waliokoka. So saa hii dunia iishe, watakuwa kama Lazaro na ule tajiri. Kwa hivyo ni wakati wako. Hebu inua mkono kama hujawahi ombewa ombi ya toba. Kuna mtu anaogopa. Amen. Toti nilikuombea jana kwa crusade. Wewe uko sawa ama hujakumbuka? Unakumbuka? Sasa wewe Mungu sasa umekuwa mwana. Ulikuwa mtu wa Mungu. Lakini sasa wewe ni nini? Ni mwana. So hapo Pastor Gideon wa youth ushughulikie huyo kijana sana. Haleluya. Na umpeleke umwambie hizi anyoe kidogo. Amen. Akae handsome boy. Si ni kweli? Na waitishia neema kwa wale hawajaokoka, na waitishia neema na ninawafungua katika vifungo hizo za uoga. Ndio wakati ukifika mkiri Yesu ni Bwana. In Jesus name I pray. Amen. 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 Let us go straight to the word of God. Sitajieleza sababu mnanijua. Uliza mwenzako, unajua ule mtu wako pale mbele. Hallelujah. Na ukipata anijui, mwambie jina yangu yote na usibakishe. Bwana Yesu asifiwe. Na just imagine, naona kuna watu hawajui mama yao anaitwa aje ile jina lingine. Hallelujah. Amen. Umemwambia? Naona mama Kate akiuliza hiyo jina lingine anaitangwa. Ni vizuri kujua. Hata wanayuthi mnaweza enda interview ulizwe who is your spiritual mentor, ama unaendaka kanisa wapi? Who is your priest? Useme Lucy. Ulizo Lucy tu. Lucy. Utafute ukumbuke mzee wake alikuwa anaitwa Thomas. Na wewe inahitajika yote. So wale hawajua ndio na wale wanajua. So today tunaongelelea mambo na Passover. Mambo na Pasaka. Hallelujah. Imebaki masiku ngapi tufike Pasaka? Siku ngapi? 4 days. Kwa hivyo inaanza siku gani? Inaanza? Kwa hivyo tunafaa kuwa na mkesha Friday. Si ni kweli? Wale mtakuwa huko mtakuwa na mkesha? Sasa Gideon si unakuwa huko. Kwa hivyo nauliza kwa wale watabaki. Amen. So ningependa tuende kwa John, book of John, chapter 12. John chapter 12. Nitasoma verse 1. 6 days before the Passover, Jesus therefore came to Bethany, where Lazarus was, whom Jesus had raised from the dead. So they gave a dinner for him there. Martha served, and Lazarus was one of those who were seated with him at the table. Mary therefore took a pound and expensive ointment made from pure nard and sweet ointment
ointment made from pure, and anointed the feet of Jesus. Hallelujah. And anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with her hair. The house was filled with the perfume, but Judas Iscariot, one of his disciples, he who was about to betray him, said, "Why was this oil not sold for 300 denarii and given to the poor?" Bwana Yesu apewe sifa. My main message iko hapa kwa chapter verse 1. 6 days before the Passover, Jesus therefore came to Bethany where Lazarus was. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati kama huu hatujafika wakati wa Pasaka, si kweli? But we are heading there. So hii kitabu ya John inatufunza mambo ambayo yalitake place wakati Yesu alikuwa anajiprepare kwa ajili ya mazishi yake. Amen. Amen. Yesu, maandiko yanatuambia Yesu hakuna kitu hakuwa anajua. He knew everything. Alikuwa anajua Judas atambetray. Alikuwa anajua nini nyingine? Alikuwa anajua atasafa. Alikuwa anajua atauliwa, na alikuwa anajua atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. So unaposoma kuanzia hicho kitabu cha John, kinaeleza places zile Yesu alitembea, the words he spoke to the disciples, the prayer he prayed. Hallelujah. So katika hicho kitabu cha John, Yesu alikuwa hata anatayarisha wanafunzi, anawatayarisha kwa ajili ya mazishi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati hata alienda kwa Lazaro, si alikuwa ameletewa ripoti kana kwamba Lazaro ni mgonjwa. Amen. Lakini hakuenda huo wakati. Why? Kuna mtu anaweza kunijibu kwa nini hakuenda huo wakati? Amen. Sababu alikuwa anajua akienda atapona. But ilikuwa funzo, afunze watu kana kwamba there is resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Akangojea Lazaro, akangojeka mpaka akakufa. Na wakati alikufa, akasema twende wapi? Twende huko. Ikiwa siku 4 zimeisha. Hallelujah. Na alikuwa anajaribu kupass message kwa hawa watu. Kana kwamba hata mimi kuna wakati nitakufa, lakini nitafufuka. Are you getting me? Yes. Lakini watu labda kuna wenye hawakuelewa ni nini Yesu alikuwa anapitisha. Ni nini Yesu alikuwa anajaribu kueleza watu. Sababu angeenda mapema, si ni kweli? Yes. Angeenda mapema, aende aombe Lazaro na apone. Lakini akangojea wakati ukafika, Lazaro akapumzika. So kwa hiyo alikuwa anajua mimi wakati wangu wa kukufa uko karibu. Na ninataka nifunze hao watu hata mimi nitafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Are we together? Yes. So kuna haya mambo yaliendelea before the death of Jesus Christ, mateso yake, lakini hiyo atuongelelea leo. Amen. Tunataka kuongelelea about Passover inamaanisha nini? Ama Pasaka inamaanisha nini? Tukiangalia katika kitabu cha Deuteronomy chapter 12 verse 1. Inasema aje? Deuteronomy, Mama John haraka. Deuteronomy kwa Kiswahili ni kutoka. Kutoka. Kumbukumbu la Torati. Kiswahili niliwaambia ni ngumu. Hata wale wasomi wako hapa Kiswahili ni kama ndio. Hallelujah. So kumbukumbu la Torati 12 verse 1. Inasema hivi. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza
usifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Mjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi, nani sifuteni madhabahu. Deuteronomy. Mesema Deuteronomy na Exodus. Exodus. Ndio sababu nilisema kutoka. Ama Exodus si kutoka. Hallelujah. Ni Exodus. Ndio sababu nilisema kutoka. Nasema hivi. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo wa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, vuka uende 7. Juu hii story ni refu. Vuka uende 7. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika nyimbo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakasomla. Bwana Yesu asifiwe. Hii story ni refu, acha nifupishe. Thank you. So, hapa ni ule wakati wa Old Testament. Wakati walikuwa wanatumia damu ya nini? Ya kondoo. Walikuwa wameambiwa, Mungu akaambia Musa, ambia wana Israeli wachinje, watoe kondoo ambazo ziko takatifu, ambazo sijazaa, ambazo ziko sawa, wazichinje na wazipake wapi? Katika malango yao ya wana Israeli. Ndiposa wakati ambao nitaachilia ile plague ya 10. Plague ya 10 ilikuwa kifo ya festivals. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba za wana Israeli, hiyo roho ya kifo isiingie. Bwana Yesu apewe sifa. So, hii Passover ilianza huo wakati. Passover. Sababu wakati malaika wa kifo alitumwa katika nchi ya Egypt, Mungu hakutaka wana Israeli hiyo kifo ingie kwao, because they were God's people. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa watu wa Mungu. Walikuwa watu ambao walikuwa wameamini Mungu. Lakini upande huu wa Misri kwa Farao walikuwa wamemuudhi Mungu. Walikuwa wanatembea jinsi wao wanataka. Hawakuwa wanaamini hata sauti ya Mungu. Sababu hata nakumbuka Moses aliulizwa na huyo Farao, sasa wewe unaniambia huyo Mungu wako ni mgani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moses akamwambia anaitwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wakati alituma Musa aende ambie Farao aachilie wana wa Mungu waende wakamwabudu. Farao na madharau yake, na sababu alikuwa anaamini Mungu ya bahari, hakuwa anaamini Mungu, akafanya moyo wake kuwa nini? Mgumu. Na mnajua vile maandiko hapo inasema wakapitia mambo tofauti, maji inakuwa damu, mara wanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ukafika, Mungu sasa akakasirika, akasema nao nitaachilia plague moja ambayo itasababisha Egypt yote iumwe na ikubali. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ni hiyo ya 10 ambao kila firstborn ambao alikuwa katika firstborn wa kijana alikuwa katika Egypt alienda. So hii Passover inamaanisha nini? Ilianzia wakati huo wa Passover. Malaika alimfanya nini? Alipass over nyumba za wana Israeli. Sababu ya walipaka ile damu ya kondoo ambao Mungu alisema wafanye. Kwa hivyo wakati wa malaika wa Mungu alikuwa anakuja kwa mlango, anapaka hiyo damu, hakuwa anaingia. Haleluya. Hakuwa
wakati wa law. Amen. Na hivi basi sisi tumeokolewa, na wakati huo wale waliokolewa kupitia hii damu ya kondoo ni wana wa Israeli peke yake. Amen. Ni wana Israeli peke yao. Lakini ukikuja New Testament kuna hii damu ambao ilipeanwa na ikamwagwa kwa ajili ya kila anayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya kwanza ni blood of the lamb ya wakati wa Moses. Hallelujah. Blood of lamb, blood of the lamb. Lakini New Testament Yesu ndio anafananishwa kama the Lamb of God. Bwana Yesu asifiwe. The Lamb of God. Hiyo damu ambayo ilipakwa katika doo za Wanaisraeli zilikuwa zinaonyesha ulinzi. So kama hakungekuwa hiyo damu, hiyo roho ya kifo ingefanya nini? Ingeingia kwa wana wa Israeli na ilete kifo. So na huu wakati ambao Yesu, wakati wa neema, wakati wa New Testament, wakati Yesu alikuja, ndio alipeanwa kama lamb. Damu yake ikamwangwa. Amen. Hii sasa hatuishi kwa ajili ya ile damu ya kondoo. Amen. Are you getting me? Yes. Hebu ngoja mwenzako muulize, unaelewa? Amen. Tusomee John chapter 1 verse 29. Ndio tuelewa what is the meaning of Passover. Passover, huo malaika alikuwa ana pass over nyumba za Wanaisraeli. Sababu gani? Kulikuwa kumewekwa damu. Damu ilikuwa inaonyesha ulinzi. Amen. Aya, tusomee mama John. John 1:29. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Rudia hiyo 1:2. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amesema nini? Mwana kondoo wa Mungu asichukuaye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Old Testament tumesikia kondoo. Damu ya kondoo. Amen. Kwa hivyo kwetu huku, huyu ni John the Baptist ndiye anaeleza wakati alikuwa akibatiza watu. Akaona Yesu na akaanza kusimulia wale alikuwa nao, na akawaambia, tazama mwana kondoo anakuja ambaye atazichukua dhambi za ulimwengu. Haleluya. So alikuja kwa Wanaisraeli peke yake, hakuja kwa kabila zingine peke yake, lakini alitolewa kwa ajili ya ulimwengu mzima, mwana kondoo. Haleluya. So katika hapo katika wakati wa law, hiyo damu ambayo ilitolewa ilikuwa ina resemble deliverance. Amen. Ilikuwa ina deliver nini? Inamaanisha deliverance kwa ajili ya wana wa Israeli. Amen. Si walitolewa, they were delivered from Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Walitolewa katika Israeli. So it was a sign of deliverance. Na wakati wa Yesu na yeye ametolewa kwa ajili ya deliverance ya dunia mzima. Na maandiko yanasema, na yeyote atakaye muamini atafanya nini? Na yeyote atakaye fanya nini? Yes. Kwa yote Yesu amepeanwa katika ulimwengu mzima. Ni kwa yule atakaye muamini atakufa, bali yes. So wakati huu Yesu alipeana kwetu kama kondoo, alichinjwa
mtakatifu mwenye hana mawaa. Amen. Si Mungu angetoa mtu mwingine, lakini akaona ndio uhusiano wangu na watu wangu tuunganishe tena. Wacha nitumie huyu mwana wangu ambaye ananitii, ambaye ni mwaminifu. Haleluya. Hiyo damu ndio ketuokoa. Hatungeokolewa na damu nyingine. Hatungeokolewa na damu nyingine. Sababu mnajua kwa nini tulitengana na Yesu? Si mnaelewa? Kwa nini Mungu tulitengana na yeye? Sababu ya dhambi ya wazazi wetu ya kwanza. Mungu akawalaani na akawaambia mtafanya nini? Na sasa hapo katikati yetu na Mungu kukakuwa boundary. Sasa tukawa hatuwezi access our God. Amen. Na sasa Mungu akakaa na akaona hapana, hao watu wangu wamekaa mbali sana. Ni nini itafanya ndio wanikaribie? Ni nini nitafanya? Akaona kwa ajili ya upendo wake. John 3:16. Hiyo tunajua kila mtu. Inasema Yes, Mungu alikuwa na upendo mwingi kwetu. Mwingi sana. Akaona hapana, hao watu wangu hawataangamia. Akajaribu kutafuta ni nini ambacho kinaweza leta uhusiano wangu na wao. Akatafuta, akaangalia malaika akaona hapana. Akaangalia watumishi mitume akaona hapana. Akaona ni mwana wake. Na ilikuwa si ambao alikuwa anafunza watu wake njia zake, ambao alikuwa anatembea kwa utakatifu na Bwana. Akamtoa kwa ajili yetu, kwa ajili ya upendo. So kama sio Yesu, hatungekuwa na ile grace ya kusongea katika kiti cha enzi kumwambia Baba nimekuja. Haleluya. Kuna mwingine saa zingine unaweza sikia mtu akiomba ushangae, huyu kweli anajielewa, kana kwamba grace inaongea kwa ajili ya maisha yake. Hadi Mungu nimekuja kwako, mimi sifai, mimi si kitu mbele yako. Unajua sasa unaambia Mungu wewe si kitu na ufai. Huyo ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema through the grace tulipewa confidence ya kusongea katika kiti cha baba yetu. Haleluya. So wakati unasongea mbele ya Bwana, unafaa kusongea na confidence. Sababu unajielewa wewe ni mwana. Wewe si kitu bure. Hadi mimi si kitu bure tu. Mimi ni kitu bure, sifai. Hata Mungu anakuangalia na shangaa. Huyo mtoto kweli anajielewa yeye ni nani kwangu. Lakini tulipewa grace ya kusongea mbele with the boldness. Ni kama mtoto aende kwa baba yake, huwezi muondoa hapo. Anajua huyu ni babangu, wewe unaniambia nini? Haleluya. Na babake akiwa mguze uone. Haleluya. Jua naelewa huyu ni baba yangu. Huyu sina shaka ni baba yangu. Amen. So nasi Mungu akatupenda. Akapeana mwana wake wa pekee, Yesu Kristo. Niposa ile damu ilimwagika pale msalabani inene juu ya maisha yetu. Are we together? Yes. Leo si preach sana. Leo ni kusoma. Hiyo damu ni ya dhamana katika maisha yetu. Hiyo damu ilimwagika. Si kama ile damu ilimwagika ya kondoo. Haleluya. Si kama ile damu ilimwagwa wakati ule kwa wana wa Israeli. But this is the Lamb of God. Ile inaosha dhambi zote. Ile inaleta ukombozi. Amen. Na ndio kama hujaokoka ama uliokoka na ukarudi nyuma, huu ndio wakati ambao unafaa kujirudia. Sababu ni wakati wa neema. Ile neema wakati wa Passover, kujirudia, kuangalia uhusiano wako na Mungu uko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. So, hii damu ambayo ilimwagika, hata nakumbuka tukifunzwa about that blood. Hii damu ambayo ilimwagika. Sometimes tunashindangwa na
manufaa yetu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nani ameanza kusikia njaa? Leo si uinuliwe ubarikiwe. Leo ni leo ni mafunzo. So hiyo damu ya Yesu. Saa zingine hatuelewangwi ilimwangika, but utatupata tumeimba damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ukisikia sauti ni ndogo unaongezea damu ya Yesu. Lakini hujui maana ya damu ya Yesu. Hujui kwa nini huyu mwana alipeana kwa ajili yako. Ungejua nguvu ambazo ziko katika damu ya Yesu, hata mambo ikikuja haitakushtua. Bwana Yesu asifiwe. Sababu maandiko inasema Jesus paid all on the Calvary. Hiyo damu iliyomwagika ilimwagika kwa ajili ya ulinzi wetu. Unajua wana wa Israeli walikuwa wamewekewa ulinzi kwa malango yao na ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu sisi imetuwekea ulinzi. Inaleta uponyaji. Yaani security ya maisha yetu. Ni vile wewe na mimi hatujaelewa nguvu ambazo ziko katika damu ya Yesu. Haleluya. Kuna nguvu za ajabu ndani mwa Yesu Kristo. Kuna nguvu za ajabu msalabani mwa Yesu. Hiyo damu tulipewa, lakini kuitumia ndio hatuelewi. Ilikuwa gharama, ilikuwa sacrifice. Kwa upendo wa Mungu kutupenda, akasema hao watoto wangu sababu hawaendani kwa waganga. Kama wewe unaendanga kwa mganga, mkono juu, mkono chini. Kama uko hapa na unaendanga kwa mganga, unajua hiyo damu ya Yesu iwezi fanya kazi juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni hatari sana kujificha ndani ya Yesu na unaenda kwa waganga. Amen. Amen. So, Mungu akaona watoto wangu sababu hawaendi kwa waganga, ni mimi wanategemea, nitawapea silaha. Silaha moja tu ambao by the mention of the name Jesus, by the mention of the blood of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Bwana Yesu asifiwe. So sijui wewe huwa unatumia hii damu aje. Hata ukiumwa na kichwa, kuna 10 kuna 10 bobo, kuna mara moja inakataa. Enda uniletee Panadol extra. Panadol extra ni kama si sawa. Hebu enda ulete Kaluma. Kuna hizi zingine zinaingianga kwa damu zinaitwa antibiotic. Hebu enda uniletee hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia usiende hospitali. Wokovu wetu si ule wa kukataza mtu asiende hospitali. But jaribu kuapply the power of the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Am I speaking to somebody? Jaribu kuapply. Hata mtoto akikwambia mama kichwa. Njoo kichwa. Manu shika 20 bob. Kimbia hapo nunua dawa. You cannot apply even kwa kichwa kuombea mtoto. Ambia mwenzako sio mimi. Na ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mama huwezi ombea mtoto. Au wewe unjui maana ya kutumia damu ya Yesu. Au unjui maana ya kutumia neno la Bwana. Sina pigo kama tumeambiwa kwa mapigo ya Yesu. Alifanya nini? Tulifanya nini? Si muendelea hata kama hujui maombi mingi. Mwambie kuna mahali kwa Bible, hata kama hujui ni Isaya nini. Kuna mahali kwa Bible unasema kwa mapigo ya Yesu tulipona. Kwa hivyo umepona kwa jina la Yesu. Si ujaribu tu. Bwana Yesu asifiwe. Na the more unaamini nguvu za Bwana, the more Mungu
time utaombea magonjwa hatari. Haleluya. Kutakuja mtu hapa akaona wazimu, na sababu unaamini the power of the blood of Jesus and the power of the cross, the work of the cross, utaombea huyo mtu na atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujaanza na kuombea kichwa, kweli utaweza? Ndiye munguza mwanzako muulize, kweli utaweza? Hujamuuliza vizuri. Muulize vizuri, kweli utaweza? Na kwa nini? Sababu ataelewa nguvu. Wengine hata hatusomi Bible tujue, wanaandika hapa wameimba haki zetu za msingi nazo tume. Kumbe kumbe sasa tujue haki zetu. So huyo mwimbaji alikuwa anajua rights zake. Alikuwa anakiimba hiyo wimbo, alikuwa anajua rights zake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua rights zake mbele ya Mungu. Wengine tunashindwa na kusoma maandiko. Na kama usomi maandiko huwezi jielewa wewe ni nani. Unakuwa unasema praise the Lord, nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda kanisa, ajaya IBC. Amen. Lakini ujielewe hata neno, hata wamama oye. Nani atanipea 5 verses? Sai, mkono juu, mkono chini. Wako. Amen. Wazee sitawauliza sana juu najua wazee wanajuanga. Wapigie makofi. Wazee wanajuanga, si waulizi. Bwana Yesu asifiwe. So, ni vizuri sana kuelewa nguvu ya neno la Bwana, nguvu ya damu ya Yesu. Kwa nini Yesu alitolewa? Mbona yani unajiita kama mkutano peke yako, hata usiite mtu mwingine? Ujiulize, meditate. Kwa nini Mungu alikubali Yesu apitie? Kwa nini alimpeana? Yani mahali pametulia ukimeditate. Na huu wakati ambao wa Pasaka, hiyo ndio jambo ambalo inafaa kuwa ina kwa akili yako. Mbona alimpeana? Kwa nini alimpeana? Ngelikuwa mwanadamu angelisema ni uhaweni kwa zile dhambi zote nimetenda mbele zako, lakini Baba ukanisubiri, nikatubu mbele zako, nitakuishia. Yesu, Mungu aliangalia akaona hao watu wangu hakuna kitu kingine inaweza ondoa dhambi zao. Ama ulikuwa mzuri? Hapana. Ulikuwa mzuri sana? Kuna wengine dhambi zao zingewekwa hapa ungekimbia. Hata ushindwe utasia kwa dege ni hivi ama ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angetufungua vile tulikuwa kabla tuokolewe. Hata wengine hawangekuwa na wazee. Hata wengine hawangekuwa na watoto. Kevin ni chama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atungekubalika. Wengine tushakuwa hii ulimwengu mwingine tukakula raha. Bwana Yesu asifiwe. Najiingiza ndani hata kama sijawahi onja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunakunywa kabisa vizuri sana. Wengine tumefanya matambi ambao hata familia ijue. Huyo mzee wako atakufukuza kujua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini Mungu akaangalia akaona hapana. Huyu mtoto wangu hakuna mtu anaweza msamehe. Na sababu ningependa uhusiano wake na mimi, wacha nitoe mwana wangu ambao ataniuma, ambao ushawahi toa dhabihu kakuuma. Na by the way, kama wewe ni Mkristo
hujapenda Mungu. Amen. Amen. Unatoa hivi unasikia yes nimetoa. Nimetolea Bwana sacrifice. Na hiyo ya Mungu ilikuwa mwana wake wa pekee. Alikuwa ana mawaa. Lakini wewe na mimi tulikuwa wenye dhambi. Hallelujah. Amen. So that means Mungu alikuwa na upendo mwingi sana na sisi. Hallelujah. Amen. Akasema watoto wangu siwezi kubali waendelee kunyanyashwa na adui. Watoto wangu sitakubali wakufe wakiwa wenye dhambi. Nitamtoa mwana wangu wa pekee kwa ajili ya kile amwaminia. Anamwamini asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na ndio maandiko inasemanga heri wafu wafao katika Bwana. Lazaro ni nani tajiri? Akaambia Mungu, si utume Lazaro afanye nini? Aniwekelea kwa mimi wangu. Mungu akamwambia nini? Mahali wewe na Lazaro wako haiwezekani. Katikati yenu kuna gap kubwa sana. Lakini huko chini kuna manabii, kuna mitume. Kwa hivyo Yesu, Mungu pale ukienda hata I'm sorry to say, kuna ombi nilikuanga naomba kitambo. Haleluya. Kitambo, wakati nilikuwa kitambo. Tunaomba. Mimi najua kwa Kikamba. Kwa hivyo uongee na lugha yako. So, tunawaombea walio wafu, wale wako toalani. Kama ni mtu anazikwa, tunasema tunamuombea Mungu amrehemu, amsamehe, amkubali. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikufa ukiwa mwenye dhambi, ni kwa mpima. Unaenda wapi? Unaenda motoni. Hakuna otherwise. Si tajiri alikuwa. Sababu yeye alikula starehe hapa chini ya jua, hakukumbuka kana kwamba kuna maisha inamngojea. Na just imagine hii hapa chini ya jua ni ya muda. Si ni ya muda? Yes. Ni ya muda. Lakini mahali tunaenda ni uzima wa milele na milele. Hakuna kitu kizuri kama kwenda hapo tunapatana sisi wote JMC. Wakati ukifika, sio leo. Wakati ukifanya nini? Ukifika. Tukishangilia na kina nani si wataji tu. Sababu mimi najua wanafurahia. Na wewe akuone huko akiwa alikuweka kwa misingi. Akuone huko ukilia. Akuone huko ukilia kama ule tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, si ni vizuri tuende sisi pamoja. Vile tunapendana tukiwa hapa chini ya jua. Uliza mwenzako kufikia hapo Yesu akuje saa hii. Sikambua uambie Pastor Gideon. Kila mtu aongee na mwenzake. And I'm serious. Muulize. Ni nini kinaweza kukuzuia shwari? Ni nini? Nani ashawaiona vile wakati wa mwisho kutakuwa? Wengine washaona kwa ndoto. Wengine washaona kwa maono. Laiti naomba ungeona. Ungekubali starehe za chini ya jua. Ungekubali kutembea katika dhambi. Haleluya. Amen. Tuko pamoja? Yes. Mzee ungesimama, mama ungesimama. Kijana ungesimama kutetea injili, walk in holiness. Sababu hizo siku za mwisho ni hatari. Na nikiongea hivyo naamini kuna wale waliona kwa anga. Kwa wale waliona katika maono. Bwana Yesu asifiwe. So, Mungu hataki tukuje kuregret. Ndio sababu alipeana mwana wake. Na kusema ati mnilipe dola kadhaa ndio mpokee Yesu.
ni free. So sitaenda sana. Huu wakati wa Passover ni wakati ambao unafaa kujielewa. Kweli Mungu alipeana mtoto wake kwa ajili yangu kwa sababu gani? Ni sababu gani? Na iko na umuhimu gani? Damu iko na umuhimu gani katika maisha yangu? Haleluya. Na uhusiano wangu, kama Mungu alikuwa anataka kurudisha uhusiano wangu na yeye, uhusiano wangu na Mungu uko aje? Wakati naonekana, wakati sionekana. Wakati youth mko universities, wakati mko kwa wazazi, uhusiano wetu na Mungu uko aje? Uhusiano wetu na Mungu uko aje? Hiyo ndio swali ambalo tunafaa kuwa tunajiuliza. Juu Mungu aligharamika. Na ndio sababu kuna mada mwingine alisema alienda huko juu. Na wakati alienda, watu wakaanza kulipwa kulingana na ile kazi walifanya hapa chini ya jua. Kuna Matendo, kuna kitabu cha Matendo na kitabu cha uzima wa milele. Amen. Sasa naongelelea Matendo. Matendo yako utalipwa kulingana na ile kazi uliyofanyia Mungu. Amen. So akaenda, alikuwa anaona ni mtu tupepa back to kitambo. Kwa kitambo mtu tulikuwa tuangalia, si mnatukumbuka? So alikuwa anaona watu wamepanga line, wanaenda, wengine wanapepa imejaa, wanarudi, wengine wanaenda. Wakati alifikiwa, alipewa kapepa baki kake, akiwa hata ni kama akana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alijaribu kuuliza, akaambiwa hiyo ni ile kazi ulionifanyia ukiwa hapa chini ya jua. Akalia sana, akaambia malaika, tafadhali nipeni wakati nirudi huko niende nikajitolee kutumikia Bwana. Lakini akakatazwa, akamenyana, akakimbia, akakuja akazuiliwa tena na malaika, sababu huwezi enda hivi, si kama huku dasi utakimbia. Akakuja tena, akawaplead, akakimbia. Na sasa akasema wakati alijipata amerudi in a normal senses, aliamua, come rain, come sun, I will serve my God. I will serve my God and I will walk in his ways. Ungekuwa ni wewe, pepa bagi yako ingekuwa imetoshana aje? Ni kazi gani unafanyianga Mungu? Hebu shika pepa bagi yako. Wewe unaona imefika hapa ama ni hapa ama ni hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasimamanga na project za kanisa na watalipwa. Kuna watu wanajitoleanga kuhakikisha madhabahu iko sawa, watalipwa. Kuna watu wanahakikishanga hii huduma iko sawa, kila kitu kiko sawa, watalipwa. Praise and worshipers, watalipwa. Kila ofisi utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. So, unafaa kuwa unajiuliza, na mimi nitalipwa upande wa gani? Kuna watu hawawezi imba, lakini they can support the work of God. Watalipiwa hiyo. Amen. Kuna watu hawawezi intercede. Ukimwambia intercede ni dakika 2 amemaliza. Lakini kuna watu wanaweza kuombea kanisa mmoja kwa mmoja wamalize 3 hours 4 hours. Bwana Yesu asifiwe. So, wakati Mungu alituokoa, kaa chini uangalie kweli Mungu alitoa mwana wake. Uhusiano wangu uko aje? Ni vipi namtumikianga Mungu? Namtumikianga kwa kulazimishwa ama ni willingly? Sababu hata Mungu alipeana huyo mtoto wake willingly. Na alikuwa willingly. Unalazimishwa kwenda fellowship. Unalazimishwa hata revivals, hata crusade unalazimishwa. Kesha unalazimishwa. Kufika kwa nyumba la Bwana mapema unalazimishwa. You don't serve willingly. Kwa hivyo hatutalipwa kulingana na ile tulikuwa tunalazimishwa. Tutalipwa kwa ile tulifanya willingly.
one heart. Are you there? Yes. Kwa hivyo tunapomaliza hii damu ambayo tunakuja kusherehekea inanena nini juu ya maisha yako wewe? Unaitumianga aje? Wengine wanaitumianga wakati wanakemea mapepo. Haleluya. Na si vizuri sana kushinda kukemea mapepo. Itumia kwa njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na itumia kulingana na neno la Bwana vile inavyosema. Kwa hivyo swali ni kwangu na kwako. Mungu alifanya kazi yake. Sasa ni kwetu. Hiyo damu ilimwagika. Hiyo sacrifice alitoa kwa ajili ya deliverance ya maisha yetu. Wewe huwa unachukua aje? Passover ndio hii. Inakuja inapita. Yaani it's like tumezoea. Lakini hakuna kitu utasoma hapo. Amen. Kwa hivyo hii isipite tu. Hii isipite. Wacha useme hii imefika. Na kuna jambo ningependa. Nataka niwe Mungu anisaidie niwe na uhusiano mzuri na yeye. Niwe na uhusiano mzuri. Nielewe nguvu za msalaba, ile kazi ya msalaba. Damu iliyomwagika kwa ajili yangu nifanyishe kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen. Hey, are we together? Yes. Kwa hivyo hata kama hujaokoka, huo ndio wakati mzuri wa kuokoka. Na sisi hatuko hapa kuhukumu mtu. Tumeokolewa kwa neema. Kuna wimbo unasemanga nini? Nilikuwa mzuri kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So hata kuna roho nyingine inaambianga mtu akitaka kuokoka, sasa hawa watu ni watu wa kanisa, utakubali au utaonekana aje? Tulikuwa wakali kuliko wewe. Kwa hivyo tumeokolewa kwa neema. Na hata wewe hiyo neema inaweza ikakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ningependa tusimame kwa miguu zetu. Tusimame kwa miguu zetu. Nataka tunaenda kumaliza. Na tunapoenda kumaliza, kama vile tumeambiwa this week hatutakuwa, tunaenda kuanzia Tuesday kwa ajili ya conference, turudi Monday. Na asanteni sana wazazi kuachilia watoto. Kichwa chako jichunguze, angalia uhusiano wako na Mungu. Angalia vile unavyomfanyia kazi. Unamfanyia ukiwa willing ama unamfanyia kwa kulazimishwa? Unamfanyia ukiwa uko kuzuri ama wakati akuko kuzuri au mfanyii? Wengine wakati mambo yametukumba tunasahau hata kumtumikia Bwana. We focus on our challenges. Lakini wakati kuko kuzuri tunarudi kumtumikia Bwana. Mungu anahitaji wale watu ambao wanaelewa kana kwamba alipeana mwana wake wa pekee kwa ajili yetu. Alitupenda, nasi tunafaa kumpenda zaidi. Na huu ni wakati wa Passover ambao usikubali upitwe na neema ya wokovu. Usikubali upitwe na baraka za Bwana. Usikubali upitwe na ulinzi. Sababu alileta deliverance katika maisha yetu. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua Baba, wanijua Jehova, wanijua vyema Bwana.
wako kuanzia leo. Give me the grace. Kuna wengine Mungu alitusamea dhambi ambao ilikuwa mbaya sana. Mungu alitusamea dhambi zetu ambao hazikuwa zinastahili. Lakini kati yetu kuna watu ambao bado wamebebana, hawajasamea. Yesu akatufunza ombi. Forgive those who trespass against us. Our Father who is in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. And forgive our trespasses. So, niko hapa. Forgive us our trespasses. Unaambia Mungu akusamehe kama vile unavyosamea waliokukosea, and yet haujasamea. Na Mungu akaonyeshana mfano mzuri kwetu kwa ajili ya kutusamea makosa yetu. Na bado wewe huwezi samea mwingine. It is high time ambao Mungu anahitaji watu ambao wako na mioyo safi. Watu ambao wanajua kana kwamba Mungu aligharimika kwa ajili ya maisha yao. Kutoa huyo mwana wake wa pekee haikuwa ni jambo rahisi. Ilikuwa sacrifice kubwa. Na ni kwa ajili yangu na wewe. Kwa hivyo hata vile Mungu alivyotusamea, pia nasi tunafaa kuwa tunasamea. Na kama kuna mtu umebeba, wacha hii Pasaka iwe kumbukumbu la kumsamea once and for all. Wengine walikosewa miaka iko mbali, wengine walikosewa juzi, wengine wamekosewa asubuhi, lakini bado mioyo yao nabeba hao watu. Mungu angekubeba wewe na mimi, tungekuwa wapi? So ningependa huu wakati wa Pasaka jirudie. Pata nafasi ya kuomba msamaha. Pata nafasi ya kusamea yeyote ashawahi kukosea. Na hivi utakuwa rafiki mzuri wa Bwana. Na wakati utainua sauti yako, na unaposongea katika kiti chake cha enzi na ujasiri, atakubali, atafungua masikio yake kukusikiza. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya kutukumbusha kana kwamba ulipeana mwana kondoo achinjwe kwa ajili yetu, adhulumiwe, apitie machungu kwa ajili yetu. Na huu wakati wa Pasaka, patia mioyo yetu kujirudia na kuelewa kana kwamba jinsi ulitupenda ukapeana mwana wako wa pekee, nasi tunafaa kukupenda kupitia kutembea na wewe kwa utakatifu, kupitia kukuamini kwa neno lako, na kupitia kushamea hata wale waliotukosea, na kupitia hata kutendea wengine mema. Bwana, huu wakati wa Pasaka, wacha mtakatifu tunapokumbuka mauti ya Bwana, Jehova vile alikufa na akafufuka, hata nasi tukafufuliwe upya, maisha yetu yakafufuliwe, tukue watu ambao wanakubalika mbele zako kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, maana kama sisi wa Kristo Bwana, tunapoamini kana kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu, my God, na akafufuka, akatupea funguo za mamlaka, tutatembea na ujasiri tukijua kana kwamba sisi Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yetu. Hatuko chini ya mauti, hatuko chini ya dhambi tena, tumewekwa huru kupitia damu ya mwana kondoo. Ubarikiwe na uheshimiwe. Kama kanisa tunasema ni asante kwa wokovu ambao ulitupea kupitia mwana wako Yesu Kristo. Uinuliwe na hata ukaabudiwe, maana tutajirudia na ufalme wa mbinguni
azidi kutembea nasi. Asante kwa ajili ya kila mmoja ameingia katika nyumba lako, wageni wetu na wale pia wamejiunganisha nasi kwanza kuabudu nasi. Wote tunawakabidhi mikononi mwako na tunaomba baraka juu ya maisha yao. Asante kwa kuwalinda Bwana. Jehova mfalme wa mbinguni, umewahifadhi, na Jehova mfalme umekuwa baba mwaminifu kwao. Wacha ukatukuke. Nabariki watu wako wanapotoka hii wiki ya kesho Bwana, ikawe ni wiki ya neema na kibali. Wacha wakakuone kila mmoja kulingana na moyo wa mahitaji ya moyo wake, mtimizie kwa kuwa wewe ni Mungu. Na wawekea ulinzi wa damu ya Yesu, ulinzi wa damu ya Yesu, ulinzi wa damu ya Yesu. Ninatangaza hakuna silaha itainuliwa kinyume na maisha yao itakaofanikiwa. Ubarikiwe, uheshimiwe, utukuke kwa kuwa wewe ni Mungu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Naamini wakati wetu umesonga leo, tumechelewa but sio sana. Nataka nimalizane, nikae chini ndio chama na akuje Pastor Justus akuje akiwa na Mama Becky, because it is last day